hujui. Ile nitakupeleka wewe, utakwenda kuishi wewe, utakuwa kama mke mdogo. Na nitakuwa nakuja huko kukutembelea. Muda mwingine hapa nitakuwa namwaga mke wangu kwamba nasafiri, kumbe nakuja huko, tunakuja kuenjoy maisha, sawa? Mimi kiukweli nilimuitikia sawa, lakini nilikuwa bado moyoni mwangu bado, yani nilitikia ili kumfurahisha tu, lakini bado nilikuwa sipo tayari kuwa na yeye. Ila nilikuwa hapo hapo. Msikilizaji, kuna vitu ambavyo pia unakuwa unavipata ambavyo pia naamini unakuwa unatamani kujua zaidi, ambavyo na mimi ndivyo unakuwa unatamani nijue zaidi. Umezungumzia kwamba alikuwa kuna nyumba anayo, lakini pia mke wake ajui, lakini cha kushangaza Rahma unaijua. Uliijuaje? Kuna siku huyo mzee, kumbe yeye alikuwa ananipenda toka muda, lakini mimi nilikuwa sifahamu hilo. Kuna siku akiwa bosi ambaye ni mama amesafiri, alinichukua kwenye gari akanipeleka mpaka hiyo sehemu, akasema hii ndio nyumba yangu. Lakini mimi kimawazo wangu nilijua labda mke wake analifahamu hilo. Lakini kumbe mke wake alikuwa halifahamu hilo, alinionyesha mimi kwanza kabla ya mke wake. Okay, tuendelee. Basi alivyosema atanipeleka kwenye nyumba hiyo sasa, nikamkubalia, nikamwambia okay sawa, lakini sikudhamiria mimi moyoni mwangu, ila nilimkubalia tu kumfurahisha ili aweze kutoka pale chumbani kwangu, kwa sababu hakuna njia nyingine ambayo ingemtoa pale. Siwezi kumgombeza, siwezi kumfukuza, kwa hivyo ikatakiwa nimdanganye danganye ili akubali aondoke chumbani kwangu. Basi nilipoona mambo yananizidia, siku zilivyoendelea kwenda, nikaona mtu ananivizia sasa, anaingia chumbani kwangu kwa kunivizia. Siku moja nikiwa nimelala pale kitandani, niliona kama mlango unafunguka. Milango yetu sisi walikuwa hawajatupa funguo, kwa hiyo ni unafunga tu na yani unarudishia tu na kitasa, haina kufunga na ufunguo kujifungia kwa ndani. Nikashangaa mtu anafungua taratibu mlango. Nikasema mbona kama mlango kanafunga mlango wa wapi? Kuinua kakichwa hivi nichungulie, nikashangaa upala wa yule babu unang'aa, unatokezea, unaingia ndani. Kuangalia hivi nikasema hiki kichwa cha baba, kumbe ni kweli anaingia taratibu, aingie chumbani kwangu, sijua nifanyie nini. Alipoingia chumbani kwangu, mimi nikajifanya nimelala kama simuoni. Akachukua fimbo ya mfagio, ilikuwa kule chumbani kwangu, fimbo ya mfagio wa buibui. Anaogopa kupanda kwenye kile kitanda, ngazi za zile kitanda pande juu kule, pande kitandani kwangu, kwa sababu ngazi zinaweza kuvunjika, mtu mwenyewe mnene sana. Haya, na anaogopa yule mtoto pale chini akimshtukia na akimuona, akiinuka akimuona. Kwa hivyo akatakiwa chukua ile fimbo ya mfagio wa buibui. Akaanza kunichoma sasa kule juu, kwamba na mimi nishtuke ili nishuke labda tuende chumbani kwake. Akaanza kunichoma. Nikashangaa amenichoma ya kwenye matako. Sikushtuka. Nikajifanya nimelala kabisa, siinuki. Naendelea. Aya bwana, kwa hiyo ni story hiyo kidogo ambayo tunazidi kuipata, tunazidi kuambiwa ilikuwaje. Kwa hiyo baada ya kuja kaanza kuwa na kuamsha sasa, uliamka? Alipozidi kunishtua na ule mfagio, niliinuka. Nilivyoinuka akanambia kwamba hivi nishuke, ananionyesha kwa vitendo kwamba nishuke tuende chumbani kwake ili tumuepuke yule mtoto sija katuona. Mimi kikweli sikushuka, niliogopa, kwa sababu niliogopa isitoshe kule ni chumbani kwa mke wake, kwa yeye na mke wake, niliogopa, sikuweza kushuka. Bahati nzuri yule mtoto aliinuka akamwambia hivi, shikamo baba. Akasema maraba, akasema hivi, wewe unajifunika, si unajua mbu zinang'ata nini? Akapotezea ili yule mtoto asiweze kutambua nini kinaendelea, akaondoka akaenda. Sasa siku moja nilipoona yeye ameng'ang'aniza hivyo, ilitakiwa, niliona mambo yananizidia, nikamwambia kaka ambaye alinisaidia pale ambapo nilipelekwa kituo cha polisi, ambaye alinisaidia. Nikamuelezea, nikamwambia kaka iko hivi na hivi na hivi. Nilipomuelezea kaka aliweza kukasirika sana, akasema hivi, haiwezekani baba anafanya hivi. Kumbe nahisi na yule kaka naye alikuwaga akitaka kuwa na mahusiano na mimi, tena naye alikuwa hasemi. Basi sasa nilipomwambia hiyo ya baba, kwa hiyo iliweza kumuuzi sana, kama amekasirika sana. Na akasema hivi, hakuna kukaa jirani na baba, hakuna kukaa, hata kiniita nikae mbali naye. Kwa hivyo naye kaka akawa ananifuatilia. Baba kiniita anakaa sehemu, anajificha, anachungulia, anasikiliza nini kinaendelea. Tena na kule baba
akiona mimi naongea na yule kaka, naye anajificha sehemu, anasikiliza nini tunakiongea. Siku moja sasa nikiwa naongea na yule kaka, kumbe baba aliweza kujificha chooni, kwenye ukuta wa choo tuseme chooni, sasa amejibaza pale. Sasa tukamaliza kuongea story na yule kaka, alikuwa ananiuliza tu mambo ya chakula kwamba vipi nini na nini. Sasa yule baba akawa anasikiliza, akajua mimi labda niko na mahusiano na yule kaka, akajificha pale kwenye ukuta wa choo, sasa kwenye kona pale, kwenye kona ya choo. Alipojificha mimi huku natokezea sana, natoka chumbani kwa kaka naenda sebreni, nikakuta mtu, nikasikia mtu anahema. Basi kuangalia hivi nashangaa baba kachuchumaa, kajibaza pale kwenye kona. Nikamwambia baba vipi? Akafanya sh, maana yake nisiseme kwa nguvu ili kaka asisikie. Basi akatoka kule akasema, hivi mwenzako nilijibaza hapa, nilikuwa nasikiliza mlikuwa mnajadili nini, usio unamwambia mambo kuhusu mahusiano kati ya mimi na wewe. Nikamwambia mimi sijamwambia kitu chochote, wala tulikuwa hatujadili hayo. Basi nilivyomwambia kaka, alivyokuwa anazidi kunifuatilia kufuatilia hivyo kwamba baba mimi na mimi tunaongea nini na baba anafuatilia, kwa hivyo ilikuwa kama kuna kaugomvi, kuna uadui ambao hawaambiani, yani wanachukiana wao kwa wao kimoyoni moyoni. Basi ilifikia wakati yule kaka akapanga dili ili kusudi mimi niondoke pale, ili isiwe kesi, akihofia kwamba mimi naweza nikatembea na yule mzee. Basi ilitakiwa achonge na mtu na nesi, tuseme achonge na dili na nesi mmoja, akasema hivi kwamba hivi asingizie kuwa mimi nina mimba ili niweze kutoweka pale, kwa sababu huyo mama alikuwaga akiona mfanyakazi ana mimba alikuwa anamtimua aondoke aende kwao, akajua hiyo ni njia rahisi ambayo inaweza kuniondoa mimi pale ili anipeleke sehemu nyingine niepukane na yule mzee. Basi akachonga dili na hiyo na huyo nesi, sehemu moja inaitwa Ununio, alichonga dili na huko hospitali inaitwa Ununio huko. Alichonga dili na huyo nesi, akamwambia naomba utuandikie fomu kwamba huyu Rahma yuko na ujauzito, yani andika vovote unavyojua wewe ili kusudi aweze kutoweka pale. Tulimhadithia jinsi pale ambapo naishi, tukamuelezea, kwa hivyo akakubali kutusaidia. Kaandika fomu kwamba mtoto ni mjamzito, ana ujauzito wa wiki tatu, akaandika mle kwenye form. Tulipofika nyumbani, alikuwa anaumwa nini, anamuuliza kaka yule mama, anamuuliza kaka alikuwa na matatizo gani, akasema kwamba hivi ameonekana akiwa na ujauzito wa wiki tatu. Basi yule mama, yani cha kushangaza, akata nafukuzaga wafanyakazi wengine, lakini mimi hakuweza kunifukuza. Akasema hivi itatakiwa tu tuitunze hiyo mimba mpaka itakapofika miezi nane, ataenda kujifungulia, ndo tutamruhusu aende kwao kujifungulia kwao. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilitushangaza, kwa sababu yule mama alikuwa ni mkali, akiwagombeza watu kwamba wakipata mimba anawatimua anaenda kwao, lakini cha kushangaza mimi hakunitimua, nilibaki pale pale. Mimi nilichukua jukumu la kumpikia ya kumpigia simu shangazi yangu, nikamuelezea maisha ninayoishi pale, nikamuelezea kila kitu. Sikuweza kumwambia baba kwa sababu nyumbani nilitoroka na baba yangu, yani nilishindwa kumuelezea kwa sababu sikuondoka nikiwa na uhusiano mzuri na wazazi wangu. Kwa hiyo nikamuelezea shangazi ilivyokuwa, shangazi akasema sawa, mimi nitakuja hapo. Alivyokuja kunichukua ulitokea ugomvi mkubwa sana, waligombana. Yani nguo ambazo alininunulia alisema acha, nguo ambazo alinilipewa na mtoto wake acha, kila kitu ambacho nilipewa na yeye akasema acha, na mimi niliacha kila kitu. Yani kila kitu. Baada ya hapo tukaondoka, akanipa hela yangu ambayo hakuni, kwa sababu alikuwa hanipi mshahara. Alivyokuja shangazi yangu ndo alitoa hela zote, japo kuna zingine ambazo alituzulumu, lakini kuna baadhi ambazo alitoa. Ndipo nikaondoka nikaenda kuishi kwa shangazi yangu mpaka sasa. Tunatamani pia tuweze kufahamu sasa mazingira ya wewe kuishi kule. Je, ilikuwa ndo kikomo cha babu kufuatilia baada ya muda fulani, au hata visa vyote vile ambavyo vilikuwa vikitokea ni kwamba babu alikuwa anahusika na nini ambacho pia je, ni mpaka saizi anahusika, au kuna msaada wote uliweza kuupata doa kimaombi, mtumishi wa Mungu wote ambaye aliweza kukufungua? Kiukweli nilivyokuwa kule nilikokuwa nikiishi mara ya kwanza, alikuwa ni babu bado ananifuatilia sana, lakini baada ya kuondoka pale, shangazi yangu aliweza kunileta kwa
mama mmoja ambapo napo alinileta kama kufanya kazi. Huyo mama ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Na huyo mama pia huwa anaenda kusali sehemu nyingine kwa mtumishi wa kwa nabii. Anaitwa Asafu. Yupo huko Kinyerezi. Basi alivyonileta mahali hapa kiukweli niliona nimefunguliwa vitu vingi. Kwanza kabla ya kuombewa, tumbo langu lilikuwa likinisumbua mara nyingi sana, lakini baada ya kufika mahali hapa, kukanyaga mahali hapa, nilipona kabisa. Mpaka sasa sisikii yule babu, ndoto zake sizisikii tena, hanifuatilii tena, ngome zake yani tu Asafu alizivunja. Mpaka sasa hivi Asafu amenisaidia, mpaka sasa hivi hamna chochote kinachonisumbua, wala hamna mizimu ya mababu inayonifuatilia. Naishi kwa amani, ninamshukuru Mungu. Okay, amina. Basi msikilizaji, umeza kufuatilia na umeza kuelewa nini hasa ilikuwa hatima, lakini pia ilikuwaje mpaka akaweza kutofuatiliwa tena na babu. Kwambe mpaka saizi, mpaka saizi ni muda gani toka umeacha kufuatiliwa na babu? Kwa sababu hapa nimefika mwezi wa 10 mwaka jana. Kwa hivyo tuseme toka nilivyokanyaga mahali hapa sijafuatiliwa tena. Tuseme kutoka hiyo mwezi wa 10 mpaka sasa hivi sifuatiliwi tena, na mizimu imekoma kabisa. Yaani sifuatiliwi. Okay, msikilizaji umeweza kusikiliza na umeweza kuelewa, lakini pia ameweza kukuambia ni kwa jinsi gani aliweza kupata msaada. Na akamtaja mtumishi wa Mungu Asafu King miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao pia waliweza kumsaidia, lakini pia alimtaja yupo anaishi kwa mtumishi wa Mungu ambaye pia naye ameweza kufanyika pia msaada kwake kwa asilimia kubwa. Labda una neno gani sasa la kuambia ambao walikuwa nakusikiliza, labda kuna mtu mwingine anapitia magumu kama hayo ambao umeyapitia, neno gani la kumwambia msikilizaji? Kiukweli mimi kwa sababu yote hayo niliyoyapitia na nimekombolewa kwa kupitia, yani nimekombolewa kwa maombi, yani Yesu kanisaidia. Kwa hivyo nawashauri wote ambao wanayapitia haya kama ya kwangu, msaada ni kwa Yesu, wamtafute Mungu na Mungu yupo, yani Mungu yupo, atawasaidia, atawapigania kama mimi ambavyo amenipigania na kunionekania, na wao atawapigania na atawatetea. Amina. Amina, asante sana. Lakini pia kuna mtu mwingine labda ameweza kusikia shuhuda yako, kuna sehemu ambayo anakuwa anatamani aweze kuijua zaidi, hajaielewa. Lakini pia mwingine anatamani aweze kujua sasa unapatikana wapi, au Asafu King anapatikana wapi. Hebu tuelezee pia mawasiliano sasa, watu ambao wamesikia shuhuda yako, mwingine pia anatamani kuweza kuzungumza na kuweza kukupata, tuambie unapatikana wapi, au Asafu King anapatikana wapi? Kwa mimi napatikana maeneo ya Rumo. Maeneo ya Rumo, na namba yangu ni 0747780528. 0747780528. Na Asafu King ambaye ni mtumishi wangu aliyeyakomboa maisha yangu anaishi Kinyerezi. Asanteni. Basi msikilizaji, ni mfululizo wa simulizi hiyo ambayo pia na mimi nimekujenga, lakini pia siku kujenga tu, kukuimarisha kiimani, lakini pia umeweza kuona yote yanawezekana katika yeye atutie nguvu. Umeweza kuona mapito ambayo ameweza kuyapitia dada yetu Rahma, lakini pia mwisho wa siku Mungu akumwacha, alikuwa pamoja na yeye, lakini pia kupitia watumishi wake mbalimbali waliweza pia kumfungua. Kwa hiyo msikilizaji, mimi nikushukuru sana kwa wewe ambao tulikuwa mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kama unaona shuhuda ya kwako, una simulizi ya kwako, usisite kututafuta, sisi tutakuja hapo ulipo. Leo bwana nilikuwepo, niko Dar es Salaam, maeneo ya Rumo, nika nazungumza na dada Rahma. Lakini pia kokote kwa uliko, sisi tutakuja, tutakufikia popote uliko nchini Tanzania, tazungumza na wewe, utatujuza nini ambacho pia unacho cha kumshukuru Mungu, cha kusimulia ambacho pia watu waweze kukisikia. Namba yetu 0764560628, 0764560628. Lakini pia kwenye kurasa yetu mbalimbali, mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, Ulimwengu wa Simulizi, lakini pia YouTube Mr. Simulizi. Na Mr. Simulizi ndio nakuwa sina la ziada, na kuaga hapa mpaka wakati mwingine tena.
Barikiwa sana.